Hello guys, welcome to my channel. My name is Geoffrey, here at Cocoa Farm. Today we are replacing the papers in our Azolla ponds. We are using the construction papers. These papers zinakuwa na challenges zinaharibikanga haraka juu ya kusoma na jua. So today tumekuwa tukizichange. Pia niko hapa niwaambie about the challenges zenye utaambiwa na mtu za Azolla. There are many challenges you will face when you become an Azolla farm. For example, wako kutakuwa viura zinakujanga wakati hakuna maji. Unaona kama umeishi karibu na mto, kuna wakati inafikanga unapata viura zimekuja zote zinakuja hapo juu kwa ponde yako kuna maji. So hiyo ukujue ni challenge number 1, utajua venye utaanda frogs zitakuja. Kama pia unaishi kwenye kuna snakes napenda kukua less kuna green na kuna maji. Pia na vitu zingine utaambiwa kama Azolla inakaukanga. Azolla inakaukanga when you don't take care of it. Pondi Azolla inahitaji kila wakati uweke maji. So to those people wenye una maji ya kutosha usijaribu kuingia kwa Azolla farming. Inahitaji ukue na maji mingi. Pia isikue saline. Azolla ifanyangi poa na maji saline. So itahitaji ukue na maji yenye si saline. Pia jua kuna njia mingi wenye pia itahitaji shed. Unahitaji ufikirie shed. Kama una shed, Azolla yako itakuwa inachomeka. Azolla yako itakuwa inachomeka juu ya jua. Azolla ipendi jua sana. So today hapa tuka farm tumekuwa tukichange wapon. Hizi papers zilikuwa zimechapa, so we have replaced them. Hizi nyingine tulikuwa tume replace jana juzi. So these ponds zote saa hizi venye ziko is less than 1 week old. Juu nimekuwa nikizichange kila siku. Hapa hivi ndio the last one yenye ilikuwa imerimeni. This is 8 meters. So for a pond like this, utahitaji tujue mbolea. Ukiweka mbolea mingi utaichoma. Haitaji uweke ile mbolea iko na seme kama ni ya ng'ombe isikue na mkojo wa ng'ombe itaichoma. So itahitaji pia unapaswa kujue Azolla haiwezi lisha kuku peke yake ama haiwezi lisha ng'ombe. You have to is a supplement feed. Being a supplement feed inamaanisha hivi itakuwa yani utakuwa na replace tu half part of it na ile ingine. So tuna mixing ye Azolla to a ratio of 1:1. Kuna watu wengi hata kwa mbio hata kwa mbianga tu ni chakula kuku. So you will have to mix them kwa hiyo ratio ya 1:1. A kg of normal feed na a kg of hizo ya chakula ya kuku. So usidanganywa ati ndio utakuwa unalisha nayo peke yake. Itakuwa inahitaji. So this is Azolla. Watu wengi hamjaiona. Hii ndio hii. Indo Azolla. Indo sasa unasikianga inalisha kuku. Sasa hii kadogo hivi hata inaweza anza adapt. Unahitaji pia take care of mom of 7. Pia inaweza survive kwa pH yenye iko 4-10. So pia unapaswa kujua story na pH. This is our farm. Tumekuwa tukifanya Azolla mingi. We are open for consultation. Naweza to consult. And still watch videos zetu kama kuna kitu unaona hujaelewa. So hizi challenge zote nasema za Azolla, I've learned them from experience. But I'm not saying that to discourage anyone. So usianze kuboheka tuseme Azolla iko na challenges. The challenges of as the comparison of Azolla, the advantages and the disadvantages. Azolla is still very advantageous. It's the best livestock feed I've seen so far. Can help you cut 50%. Imagine 50% of farming yako. Kilisha ng'ombe, kuku, nguruwe, all that. So if you want to see more videos on Azolla, kindly like, subscribe to the channel. Thank you. See you next time.